Policy Institute from Brazil, and I'm quite honored to be your moderator for this panel, and I thank very much for Gaia, Nipe Fagio, UMI Fund, and everybody that's making this, this moment, this conference happen for all of us. So our goal here is to highlight the transformative impact of zero-waste practices on individuals and communities. Many people before us has framed that zero waste is people-centered. This means that it's about people's lives, beyond materials, methane emissions, plans, policies, studies, and numbers. To advocate for zero waste, in many cases, is to assume risks of your own lives, either by putting your body in hazardous environments or being harassed by big corporations. Habari. Thank you to Gaia and to Nipe Fagio and my dear Anna for adding this amazing conference to my zero waste journey. I feel gratitude, I feel gratified, lucky, and fulfilled to have taken the zero waste journey for more than 25 years. In this journey, I met all the wonderful people, past and present, in the different conferences, gatherings around the world, doing all the wonderful work, protecting our Mother Earth. I was also going around the Philippines. No village was too far from the north, central, and southern Philippines. We teach and we learn. I was amazed at the wisdom of the barangay captains in the rural areas. They only had to be informed of the new techniques and some scientific inputs in proper waste management, but they were naturals in protecting the land and nature. Mostly were misinformed about burning waste. They thought that ash from the burned waste becomes a fertilizer. I was in a rural barangay one time and I watched the farmers prepare the coconut to make copra, and they just let the coconut water go to the ground. I told the rural barangay not to waste the coconut water, but instead put this in earthen jars, cover them, and they can leave them under the sun, and fermentation will take over, and then after 2 or 3 weeks, they will have vinegar. Vinegar is one of the favorite household condiments for Filipinos. For zero waste, the local government units had big savings from their hauling expenses. They transformed communities from, first, it was a dump site in Metro Manila, but with the zero waste program, they had big savings in the hauling expenses. They had before 3 trucks to haul their waste, but when the zero waste program came, only 1 truck came, which was not even half filled due to source segregation. This also happened at the Senate MRF. Instead of paying hauling expenses, the Senate MRF earned from the recyclables, and they were producing compost for the plants. And then Mother Earth Foundation became a name that they had in mind if they had a solid waste problem. In my journey, I met the gurus of old of zero waste. Beginning with the Zero Waste Fellowship in Berkeley, I was included in the Gaia and Berkeley Ecology Center Zero Waste Fellowship in 2002. There were 3 of us, Shibu Nair from India and Zine Mokhini from South Africa. Both very young boys then, but I was already a grandmother. My baptism of fire came when we were made to present to the Berkeley community. You know, they are literati. about what we were doing on waste in our respective countries. After Berkeley, presenting our best practices became second nature. I met the zeroist gurus. Apologies, I will mention their names. Dr. Paul Connett, Mal Williams of Wales, Neil Seldman, Jerry Gillespie of Australia, Gary Liss, Bill Sheehan, Rick Anthony, Ralph Ryder as a victim of incinerator, Rosano Ercolini from Kapanuri, Laila Kamel, Iskander from Cairo and her Zabalins, Anne Leonard, Monica Wilson, Mark and Nancy Gorel, Muna Lakhani of South Africa, Christy Keil, of course, Enzo Favoino, Neil Tangri, and Martin Burke from the Berkeley Ecology Center, then Jyoti Mapsekar of Mumbai, Nalini Shekhar, Bobby Peak, Jayan Jayakumar, Yuyun Ismawati, and others that I have failed to mention here. And our heroes, the waste workers and waste pickers. The renowned gurus and incinerator fighters then became personal friends of mine. For the local advocates, the zero waste gurus in the Philippines, Dr. Palaypay, Yul Sabas, Olet Alcantara, Annie Guerrero, an environment lawyer, Tony Oposa, who won over the DENR in his case to protect the unborn, a landmark decision of the Supreme Court of the Philippines, recognizing the doctrine of intergenerational responsibility on the environment in the Philippine legal system. The case is a contributor to the development of international environmental law. And also, of course, Von Hernandez, Froilan Grate, but we loved it when he was called Froilan Grate, because he is great. Kwanza ningependa kushukuru wote waliofanikisha mkutano huu kufanyika hapa Tanzania. Kwa kweli limekuwa jambo kubwa sana kwetu kwa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo hilo ningependa kushukuru. Lakini napenda kutoa historia yangu kuhusiana na kazi ambapo nimeanza, na nilianza kuwa mkusanya taka katika eneo la Bonyokwa pamoja na viunga vyake vya pembeni. Na hii kazi nilianza tangia nipo shule nasoma na nina uzoefu nayo. Mpaka leo mnaniona kwamba nimekuwa mwenyekiti, lakini bado umri hujaenda mkubwa. Sio shida kwa sababu nimeanza muda mrefu. Kwa hiyo kiukweli wakusanya taka kwa hapa Tanzania kumekuwa na changamoto kubwa sana. Tena ni changamoto ya muda mrefu. Lakini changamoto ambayo ni kuu katika swala zima la kudharauliwa na kudharauliwa katika jamii. Tumekuwa tukidharauliwa sana na jamii, sana sana katika waokota taka wote na hisi kwa Tanzania nzima. Tangu mwaka 2015 kati naanza hii kazi, tulikuwa waste picker katika mtaa Bonyokwa, na tulikuwa tunafanya kazi ya kuchukua taka na kuzitupa katika madampo bubu. Kimaanisha tunachukua tunaenda kutupa ambapo tunajua sisi wenyewe tunaenda kutupia wapi. Kwa hiyo tulikutana na changamoto nyingi, ikiwemo mojawapo ya changamoto hiyo tulishawahi kuingizwa, tulishawahi kupelekwa polisi kutokana na swala kwamba alionekana kuna mtoto mchanga alikufa, na hisi baada ya kuonekana vile tukatafutwa sisi wa kusanya taka wa mtaa ule imradi kwenda kutoa ushahidi kwamba sisi tunajua alipotoka. Na hisi Darema pale tulikopo naye hapo anaweza akasimama mkamuona katika ile swala zima la kati tunaenda kupelekwa polisi. Kwa hiyo ile swala lilikopo ni zito kweli, na tulikaa muda mrefu. Wakati hata sisi hatukujua ile swala ni nani kalileta, lakini ilikuwa inatuma kwa kweli. Lakini swala lingine ni hivyo kudharaulika katika jamii, ambapo unaenda unapochukua taka unakuta mtu anakwambia, ukienda ukiomba maji unakuta mtu akishakupa maji anaweza kumgombeza ule mfanyakazi, au anaweza akachukua kile kikombe ukakikuta kwenye taka, tena siku nyingine akikuita ukachukue taka. Akiwa na shida kwenda kumchukulia taka unaenda kumchukulia, lakini yeye akusamini, yeye utoe mzigo wako lakini yeye uondoke. Kwa hiyo tulifanya hiyo shughuli kwa muda mrefu na mpaka ilipofika mwaka 2019 walikuja Nipe Fagio kwa sababu kulikuwa kuna dampo kubwa sana kule Bonyoko kule. Pale Mwalifu mtapoenda kuona kesho kwa bondeni kule kulikuwa kuna dampo kubwa sana limekaa. Ilikuwa ni matatizo na sana sana Bonyoko ni sehemu ambayo ina milima sana. Kwa hiyo hata wale wakandarasi wa kawaida ilikuwa ni ngumu kwenda kufanya kazi kule. Kwa hiyo ilikuwa ni shughuli hiyo. Kwa hiyo walikuja Nipe Fagio 2019 kuanzia 18 mwishoni mpaka 19 katika kutupa seminar walitukutanisha sisi wakusanya taka kwa upande wa kule Bonyokwa kwa kuona ni jinsi gani tunaweza kufanya kuwa kitu kimoja na kuweka katika mfumo wa zero waste. Kiukweli ilikuwa ni ngumu sana kuamini na kulikuwa kuna vikao kadhaa lakini kikao cha mwisho nahisi alikuwepo director Analocha na mimi ndo mmoja ambaye nilimuuliza swali na kumuuliza kwamba je, hichi mnachokileta mna hakika kitafanikiwa? Na yeye akanijibu akasema ukiweka akili yako kwamba hakitafanikiwa hakiwezi kufanikiwa. Lakini ukiweka akili kwamba kitaweza kufanikiwa basi lazima kitafanikiwa. Kwa hiyo ni kauli ambayo hata mimi naitumia katika maisha yangu yote. Katika maisha yangu ya kawaida mengine. Kwa hiyo baada ya hapo tuliweza kukutanishwa na kufanyiwa kikao na kukubali japo sio wakusanya taka wote ambao tulikubali hilo swala. Wengine wakasema mimi nitaenda shughuli zangu lakini tulikopo wengi tukakubali tukaingia katika mfumo. Na tulipoingia katika mfumo ilivyoanza katika harakati tulianza nao pamoja ikishirikiana na viongozi wote Nipe Fagio akiwepo Shishikae akiwepo Abdalla na wengine katika swala zima la utoaji wa elimu mtaani. Tulianza sisi kutoa elimu lakini na wao tukawa tunashirikiana. Walianza kutupa sisi elimu. Baada ya kutupa sisi elimu tukawa tunashirikiana nao. Maana tulipeleka kalenda. Pia tulikuwa tunapita kaya kwa kaya namna gani ya kuambia watu jinsi ya kutenganisha. Kikweli watu walipokea baada zile kalenda aina kutenganisha na kweli wakakubali, wakapelekewa vifaa. Baada ya kupelekewa vifaa, kweli wakachukua vile vifaa wakawa mfumo kaanza. Baada ya kujenga imwarefu lazima tukaanza kuchukua zile taka. Kulikuwa kuna changamoto mwanzoni kwa sababu ilikuwa ni ngumu kama mzee wa miaka 60 ashazoea kuchukua kuweka taka kwenye kiroba muda mrefu mpaka nafika ule umri. Alafu leo namwambia bwana tenganisha. Ilikuwa ni ngumu lakini baada ya elimu kutoka kisiku kadri ya siku tuliweza kufanikiwa naweza kuelewa kumbe wana maana gani. Umeona? Kwa hiyo tuliweza kuifanya hiyo kazi na baada ya kutoa elimu ya kutosha Nipe Fagio tukaweza kubaki sisi kama wakusanya taka lakini vile vile waliweza kutufungulia ushirika ambao umetufanya kuwa kitu kimoja wakusanya taka wote kwa upande wa pale Bonyokwa. Kitu ambacho ni thamani kubwa sana ambayo imetokea kwa sisi pale Bonyokwa. Kwa hiyo baada ya kutokea hivyo baada ya kutokea ushirika tulianza kucollect taka na kwenda kuzipima na kuchukua takwimu za Bonyokwa katika mtaa katika makundi manne. Maana tuelekeza makundi manne. Kundi la taka ozo, kundi la taka rejeshi, kundi la taka hatarishi na nyinginezo. Umeona? Kwa hiyo baada ya kuona sisi vile hata sisi wenyewe ambao tulikuwa kwa taka kipindi hicho tuliona faida ya kile kitu. Yaani tuliona faida yenyewe tukashaona kumbe hiki kina faida kuliko hata tulivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo moja hapo ya faida ni kwamba tumepata ajira ya kudumu kwa wakusanya taka. Maana yake mtu unajua kabisa unaamka lakini unajua kabisa naenda kazini. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni jambo kubwa kwetu sisi ambalo mpaka sasa hivi tunadili nalo. Lakini la pili ndio kuliongelea hapo mwanzo ni kuthaminika na jamii. Jamii imeweza kututhamini sisi, umeona? Ambapo mtu unakuta unaenda kuchukua taka, anaacha nyumba yake, yeye anaenda kazini, anajua leo siku ya Jumatano wakusanya taka ni zamu yao kupita kuchukua taka hapa. Kwa hiyo anaacha mlango kwa kuamini kwamba hawa wanachukua, alafu wakimaliza wanaacha vitu vyangu salama. Wakati hapo mwanzo ilikuwa sio hivyo. Lakini cha tatu ni kutambulika na serikali. Kupitia ushirika sisi tumeweza kutambulika sana na serikali. Na naamini hapa kuna viongozi wengi wa serikali wapo walitambua hili. Nimemwona dada Sara leo kaweza kuhudhuria, tulikuwa naye muda mrefu na wengine wengi ambao wapo hapa katika hii event. Okay. Kwa hiyo hili swala la kutambulika na serikali imekuwa chachu kubwa sana kwetu sisi Sasa katika kutualika katika mambo mbalimbali ya kiserikali katika sehemu ya kuonesha maonyesho, lakini kubwa kukutana na viongozi wakubwa wa serikali. Mfano kama mimi katika historia yangu niliweza kukutana na makamu wa rais wa nchi na kuweza kuongea, kitu ambacho hata hiyo bahati ambayo hata mamangu mzazi hajawahi kuipata. Kwa hiyo faida nyingine ni kwamba kwa pale MRF tumeweza kudhibiti taka, na ni asilimia chache tu ambazo zinaweza kwenda dampu la Pugu. Ni asilimia kidogo ambazo sisi tunazichukua, 15 ambazo ndo zinaenda Pugu, lakini zingine zote tunazirecycle pale katika MRF. Manake kuna zile za taka ozo na taka rejeshi ambazo tukifika tunapangilia, na hisi nisiongee sana kuhusu huko kwa sababu kesho wengi tutaenda, na walio wengi hapa washaenda. Nimeona watu wengi sana washaenda na washaona kule kinachofanyika. Kwa hiyo tutaelekea kule. Kwa hiyo hizi ni vitu ambavyo kwangu mimi vimenibadilishia maisha kutoka kule nilipo na mpaka sasa hivi. Na kama nilivyosema, unaweza kuniona soft hivi nilivyo, lakini kumbe sio rahisi kama hivyo unafikiria. Swala lingine nilivyoona kwamba mkutano huu unafanyika kwa hapa Tanzania na tumekuwa tukishirikishwa sana, nilitoa ushauri kwamba sio mimi peke yangu nishiriki kama mwenyekiti, lakini inabidi baadhi ya wanachama nao washiriki, mradi wajue nao thamani yao ni ipi. Kwa hiyo tuna baadhi ya wanachama wangu wa ushirika hapa, na sisi tumekuja 5 kwa wawakilishi, manake wengine wapo Bonyokwa. Naomba msimame kidogo. Okay. Mimi sikujua, lakini imeweza kunijengea ufahamu wa kujua kwamba kumbe changamoto za West Pika Afrika nzima zinafanana. Kwa sababu nikiangalia South Africa, nikiangalia Nigeria, nikiangalia wapi, wote changamoto zao ni kama za kwetu hapa. Kwa hiyo hii inaleta hamasa ya kuona ni namna gani tunaweza kuwa West Pika, kuwa kitu kimoja na kupaza sauti na kuweza kufanikiwa kwa hii Afrika. Lakini tumeweza kujuana na marafiki wengi kutokana na hizi event, haya matukio. Yani kwa mfano kama kina Desmond, Asifile Kanyile, umeona. Na uzuri Asifile jana akatoa hotuba ambayo wa kusanya taka iliwafurahisha sana. Wakawa wananiambia yule dada anatokea wapi, kwa sababu katoa kitu ambacho kimewagusa moyoni. Wanajua, umeona. Na akajua kwa hiyo kumbe South Africa napo kuna vitu kama hivyo vinatokea. Kwa hivi vitu kikweli vimeweza kutusaidia, na mimi mwenyewe vimeweza kunisaidia hata kunipa uzoefu wa kujua kitu gani cha kufanya na kuweza kitu gani cha kuweza kufanya mbele ya safari. Lakini swala lingine ni kwamba kuhusiana na mikutano mingine kama ya Zoom meeting, huwa tumeshirikishwa kama sisi West Pika katika mikutano ya Zoom meeting. Hii ni hatua kubwa ambayo tunaweza kujivunia. Sana sana Nipe Fagio na sana sana Marisa naona amekuwa tukishirikishana sana, na hasa katika masuala mazima ya udhibiti wa plastiki ngumu. Sana sana ninaposhiriki katika vikao vile na kuwa najua namna gani ya udhibiti, namna gani ya kudhibiti plastiki ngumu, na nimekuwa kiukweli nikishauri sana serikali kuhusiana na haya mambo. Na pia sisi kama kusanya taka tumekuwa kwamba tuna matukio ya kwenda katika shule kutoa elimu, na moja ya vitu ambavyo tunatoa elimu ni kuhusiana na hii plastiki, na sana sana kwenye plastiki ngumu. Tumekuwa mfano, tena naongea leo kwa sababu watu wa serikali wapo hapa, kuna changamoto ambazo tunakutana nazo katika plastiki, hasa kwa watoto ambao wanaosoma shule. Kwa hiyo hili swala ambalo inabidi lipazwe sauti hasa kwa viongozi wa serikali, kwa sababu unakuta mtoto anachukua mfuko, anaweka kama sambusa, alafu anaufunga juu, anaula kwa huku, yani kwa chini huku. Ile sambusa inaelea kwa chini huku. Kwa ile anakula na plastiki za zile. Kwa hiyo hata walimu wameshindwa kuliona kuona ni namna gani wanaweza kufanya. Kwa hiyo labda kwa kumalizia, kwa sababu kesho tutaenda kule Bonyokwa, na kivyo vyote uwezi kuambia wakusanya taka Bonyokwa kuhusu Nipe Fagio kwa kuelewa, kwa sababu wanajua hatua ambayo wamewatoa na mpaka tulipo. Kwa hiyo hilo kesho mtakuja kukuta vigelegele kwa wingi. Kwa hiyo kwa kumalizia tu, napenda kushukuru kwa kunisikiliza. Asanteni sana. Well, we all thank you very much, John, for your presentation and for whole inspiration that you bring us today. And we don't have many time for questions or anything, and I would like to get this last moment to close it up and break the protocol a little bit. And I would like you all to acknowledge the people that inspire you in zero waste movement. So take a moment to think on specific moments where this person that inspires you in the zero waste movement impacts you in a positive way. And be thankful for this person that inspires you. If the person is present here in the conference, do let him know, do let her know about your appreciation for them. You know, life is short and unique, and we don't see each other very often. So we have to use this conference to express all the love that we have for the people that inspire us on daily basis. So do not be economic with love. Do share them with people around you and the people that are friends to you, that are Rafiki to you, and do hug them and do let them know how much you love them, how much you inspire them, how much their work inspires you, and just be thankful for them. And with that, I'm closing the panel. Thank you very much, Sonia, John, and everyone. And let's take a picture.